Habarini tena na wanafunzi wangu ambao tunasoma kompyuta kupitia hii channel ya kujifunza kompyuta Kiswahili. Nataka leo kwenye designing tuangalie jinsi gani kuchange gradient. Nataka tuanzie kwenye ile Adobe file yetu ambayo tulikuwa tumeitengeneza kwenye video iliyopita. Hii hapa ilikuwa ni profile, na ninaikliki hapa ili uone inavyofunguka. Kwa hapa imefungua kwenye Adobe Illustrator, na tuanzia papa. Nita create new file, ila nataka tu nionyeshe jinsi gani ya kuweka picha na gradient. Kwa nitaenda tu kwenye file, nitaenda kwenye new, na nataka ni create file ambayo inaweza kufiti my desktop hapa. Naona kompyuta na rodi. Naenda kwenye web. Hii hapa nishatengeneza size yake, kuna ifahamu na click tu hapo, then naenda kwenye create. So let's say hapa ni name kama ni desktop. Tufanye, ndio nataka hiyo background ya desktop yangu. Kwa naenda kwenye create. Nimeleta new activity hapa. Kwa hiyo sasa, ikishaleta hivi, don't worry, kuna baadhi ya mazingira unaweza kukuta labda kazi kwa hivyo, maanake imejaa. Unarudi hapa chini hapa, una click, unabonya hapa fit on the screen. Lakini pia ukitaka iwe ndogo zaidi hapo, unachagua tu percent ya place, say 25%, inavyoonekana, au unachagua 50%. So 50% imezidi, unaweza kuenda 33. Then naenda kwenye rectangle tool kama kawaida, na left click na drag. So that is now. Nataka nielekeze jinsi ya kuweka gradient hapo. Unaenda kwenye hapa, hii ni gradient tool. Unaona window nionayo hapo ni automation. Ukienda kwenye window, kwa mfano essential, gradient tool imepotea. Sio kusema mi Adobe yangu haina gradient tool. No, pia gradient tool iko hata huko. Naona hii ni gradient tool, na click hapo nakuta kuna gradient au kuna mesh tu. Kwa click mesh tu, okay, tuachana na hiyo mesh tu, kwa sababu hii nayo pia inatumika kuweka color. Unaweza ukapiki color fulani, piki color kwenye mesh tool, piki color kunaiweka kwa labda. Kwa mfano hapa umeweka dot, unaenda na piki color hapo, nitaka iwe that is mesh. Una pick dot, unaweka kara, nataka iwe kaonaona hiyo. Ndo mesh tu ambayo na matumizi yake ni kama gradient, lakini zinatofautiana tu kidogo. Asa tuachana hii mesh. Ni yangu ni kuelekeza jinsi ya kutumia gradient tu. Kuna nalifuta tu lote, futa yote, na chola rectangle mpya. Na naenda kwenye window yangu pale, naenda kwenye automation, inakuja gradient hapa, na click hapa, na left click, then na click buy hapa chini. Ni click buy hapa chini, inakuja hivi. From there natakiwa ni chague kimoja kati ya viwili hivi, unaweza ka remove. Afikisha kichagua, una kiklik hicho chini kama kipeni hichi, au kikiklik hicho hapo huku, na kuna uwezo ku rotate. Una ikije hiyo yeseko, una rotate
chat, lakini pia kuna uwezo wa kumove waka line. Hiyo ndo line nayo control gradient sa, nayo control gradient. So na rotate, na rotate, na pia unaweza ukaipunguza urefu hii line, uka left click, uka drag, then ukaichukua hapo, uka drag chini, then uka rotate. Oh, rotate. Let's say now, imeonekana hivyo, na nikaichukua hapo, labda nikai drag chini, ikawa imeonekana hivyo. Na nikikliki hapa, nikidouble click, naweza nikachagua color, any color which you want. Say any color which I prefer. Hapo naweza nikachagua, let's say it's like that way. Na huku juu pia nikidouble click, naweza nikachagua any color which I prefer. So inategemea na wewe designing. Haya, kwa hiyo ndio kuhusu gradient, kuhusu gradient. Lakini pia kuna namna nyingine ya kuweka gradient. Mbona napenda nielekeze, nimefuta hiyo, achia rectangle nyingine. Kuna namna nyingine ya kuweka gradient, kuna namna nyingine ya kuweka gradient. So let's say hapa naweka tu hiyo white, hiyo white yote, ituonyeshe jinsi ya kuweka gradient. Hapa kuna gradient hii hapa inaitwa linear, ambayo ukiweka inaonekana hivi. Lakini kuna hii hapa ni radial gradient, ukiweka rangi moja na kwa katikati nyingine zinazunguka nje. Lakini kuna hii hapa ambayo yenyewe ni kama mesh. Unaona kwa hapa, unaona kwa mfano kuna ka point hapa, mbili hapa, tatu hapa, nne hapa. Hapo unaweza ukaziongeza mwenyewe unavyotaka. Unapo kaweka tano, kaweka sita, kaweka saba, kaweka nane, unavyotaka wewe. Sasa unaongeza. Afu baada ya hapo unaenda kwenye select tu. Oh, imenipotea hiti. Kwenye nani hapa. Baada ya hapo wewe nirudi hapo kwenye gradient tool. Oh, ngoja kwanza nifute hii, nifute ile rectangle. Panaona imenipotea. Haya, our rectangle is here. Tunaenda pale, tukuja tuna select baadhi ya point. Sasa unaweza ka double click kachagua kala, ka double click kachagua kala. Kwa kila nani iliyoko hapo, unaweza ka double click kachagua kala kulingana unavyotaka wewe. Hiyo ni kulingana na unavyotaka wewe. Pia unaweza kai drag hiyo hapo, unataka ikae pale. Kwa hivyo yote ni kutokana na unavyotaka, una left click, una drag unavyotaka wewe itokee. Unavyotaka wewe itokee. Any color hapo unaweza kuweka kidouble click hapo. Okay, that's all about gradient.
elekezi jinsi ya kuweka picha sasa na futa hiyo hapo ya gradient, naenda kwenye select naifuta. Now nielekeze jinsi ya kuweka picha. Kama unataka kuweka picha yoyote, unaenda kwenye file, unaenda kwenye place. Ukishaenda kwenye place, hapo wanakuelekeza kwenda kwenye file lako ambako wewe picha zako zipo. Kwa mfano mimi kwenye kompyuta yangu picha zangu ziko kwenye file la university and the desktop, na kuna photos collection, nenda download, nenda download. So let's say this is the image I want to put. So I select the image, then I put place. Hapa na left click, then na drag. Na kwa hiyo toka hapo sasa, nikitaka kumagnify image ili ibaki kwenye ratio hiyo, naweka na bonye shift alt, then na bonye left click, shift alt na left click, afu na magnify. Kwa ratio ya image inakuwa haijabadilika. Hapo unaweza kasogeza tu hivyo. Kwa image yako na kota limeshaiweka. Lakini uki magnify bila kubonye shift alt pamoja na left click, unaona kuwa image inaweza kubadilika ikaharibika. Pengine ni vigumu kunielewa kwa picha hiyo, ngoja niweke nyingine place ili uweze kunielewa zaidi. Let's say niende kwenye pictures. Then niende kwenye picha kama hiyo. Hii ndo original sana. Ona hiyo picha ilivyo. Na unaweza ka remove background kabla hujaileta, kwa sababu huko kwenye Adobe Illustrator hatutumii ku remove background. Huko unaleta picha unaitumia kama hii. So uki magnify bila kubonya shift, you see, manake mtu anabadilika. Ni kweli kama kuna mtu anamfahamu atabaki vivi, lakini in designing this is the mistake. How you see? So somebody changes kwa sababu umekosea ku design. Na kama unatengeneza posters, this is not good. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba vitu vingine huwa wanafanyaje, lakini tutaanza kujua pole pole kwa Adobe Illustrator pamoja na Photoshop, jinsi gani posta huwa inatokea mpaka unaona kabisa mtu anakuwa yuko kwenye posta. Kwa sasa hii ndio mfano umeweka picha. Na kwa mfano hapo kachora rectangle yote. Let's see. Unaona picha yetu inakuwa imezuiwa. So let's see, unaenda kwenye gradient. Unaenda kwenye gradient. Taka tu nionyeshe kidogo, nieleze kidogo ili kwamba sio kafanya vitu. Hapa na drag, hapa na drag tena,
Kwa hiyo hapa kwa mfano ile picha yetu sasa iko wapi? Picha yetu iko chini. Kwa hapa kuna layers. Unaweza kaenda hapo chini pameandikwa layers. Kienda kwenye layers una click hichi. Unaona kuna layer ya picha. Una ile left click then una i drag na ile tapa juu. Unaona picha yetu sasa iko pale. Let's go select. Kaifanyia chochote. Kwa hiyo ni kwa ufupi tu jinsi gani ya kuweka picha na kuweka gradient. Kwa tumesoma gradient tool pamoja na jinsi ya kuweka picha. Kaa nami kwenye video zinazofuata, tu discuss tool nyingine za Adobe Illustrator. Subscribe channel na share the video to your fellows.